Yo lo conozco, acá. Alabu, te lo digo, una peleca guapi. ¿Nos guía, bana? ¿Pon ahí, Donani? Amos, mamani, ¿eh? Amos, mamani. ¿Eh? ¿Le ha dicho a Lini? ¿Eh? Sasa hizo sigara ulikuwa unapelekea nani? Hizo sigara ulikuwa unapelekea nani? Yangu nipa memua sana. Ulikuwa unapeleka wapi kama umeweka huko? Nipa unapeleka kwa nyumba lakini sasa nipa nyumba. Kwa nyumba ifanya kazi gani? Unakutaka sigara wewe? Yes sir. Eh? Yes sir. Unakutaka roster? Yes sir. Sababu ya this is getting expensive sir. Eh. Sasa ndio unaka sigara yako ndio unaka kwa mgongo? Si uniangalie bwana. Sigara yako ndio kwa mgongo. Ah, saa kabuti basi kama iko kwa nini hapo? Ah, saa hiyo ilikuwa saa kabuti. Nimesema na wafungwa, kasema na wafungwa ili na mkuu. Kasema na wafungwa ndio wanasemanga. Wafungwa wanasemanga wenye ambao sio hao. Amesema yeye. Kufanya kazi alikuwa ni saa sikuwa ngumu hapo. Sasa ulikuwa unapeleka wapi sasa? Mzangu sasa. Ari zako. Kini ilingia tinazo hapa ndani sasa. Kwa mgongo. Wewe bwana nani mjinga hapa? Hakuna sana. Kwa mgongo? Hakuna sana. Eh? Hakuna sana mjinga. Sasa kuweka kwa mgongo hapo ni hizo ni zako kweli? Nakuvaa kabuti. Nakuvaa kabuti. Eh? Unatona mamani? Yes sir. Eh? Amos mamani. Amos mamani. Uliandika lini?